Na bila shaka huyo ni waziri mteule Soipa Mtuya akielezea kwa nini ipo haja ya kuweza kujumuisha jeshi la Kenya katika huduma mbalimbali na katika sekta za humo nchini, ikiwemo kama katika sekta ile ya nyama ambapo sasa hivi inaendelea kusimamiwa na shirika hilo ama na KDF humo nchini. Nataka tuangazie hali ilivyokuwa kuanzia asubuhi, ambapo zoezi la kuwapiga msasa mawaziri wateule lilianza rasmi mapema hii leo. Waziri mteule wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki akikabiliwa na maswali kuhusiana na utumizi wa nguvu kupita kiasi wa polisi dhidi ya waandamanaji wa kupinga serikali na vile vile mauaji ya kiholela, ambapo ameilimbikizia lawama idara ya polisi akisema majukumu hayo yako chini ya Inspekta Jenerali wa polisi. Daniel Kariuki amefuatilia kwa karibu zoezi hili na sasa anaarifu zaidi. Waziri mteule wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alikuwa wa kwanza kufika kwenye kikao cha msasa wa mawaziri wateule, na swala la mauaji na utumizi wa nguvu kupita kiasi likiangaziwa. Abductions were happening, human rights abuses were happening, but the minister's voice was not being heard in that situation. What do you think, what makes you think that you can serve again in the same docket? The events the honorable member is referring to were mainly operational issues. The work of the minister, the cabinet secretary for interior, as envisaged in article 245 of the constitution, is to give the organs of national security that fall under that ministry policy direction and policy guidance. Polisi wakikabiliwa na tuhuma za mauaji ya waandamanaji, ambapo zaidi ya watu 50 waliripotiwa kuuliwa. Kindiki akisema atafuatilia swala hili iwapo ataidhinishwa kuwa waziri. Even beyond the police having independent operational command, the issue of the use of firearms by a police officer is individual. Kindiki pia alikabiliwa na swala la mauaji ya kiholela, ikiwemo Shakahola na Kware hapa jijini Nairobi. Kindiki akielezea kulikuwa na hitilafu ya ujasusi. In a country like ours, how is it possible where you have chiefs, assistant chiefs, nyumba kumi, and all the structures and security and administrative structures that we have, that 20, 40 people can be killed around one small area like Kware, in the full view of the security and administrative structures without government coming to know? And the same thing happened to Shakahola. We believe that the public officials, including security officers who are in charge, must also have their day in being made accountable. Waziri mteule huyo pia ametetea utajiri wake ambao umesemekana kuongezeka kwa miaka miwili iliyopita, vile vile akitetea hatua ya kuwapeleka maafisa wa polisi Haiti. Huku waziri mteule kwenye wizara ya usalama wa ndani Kithure Kindiki akisema kuwa utendakazi wa maafisa wa polisi ni jukumu la idara ya polisi, macho yote yatakuwa yakifuatilia kuona ni vipi ambavyo atakuwa akiendeleza wizara hii kwa mara ya pili baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto, huku shughuli ya kuwapiga msasa mawaziri wateule ikiingia siku ya pili Ijumaa. Daniel Kariuki, KTN News, katika majengo ya bunge Nairobi. Na waziri mteule wa elimu Julius Migos amesema kuwa iki